Ndugu zangu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba katika siku hii ya leo anatukumbusha mambo yaliyo ya msingi katika maisha yetu, ili maisha yetu yasiwe maisha ambayo yana ufanisi na malengo labda katika maisha yetu ya kila siku, lakini yasiwe na mshiko katika maisha yetu ya milele. Tunaanza na somo la kwanza. Tunaona Mungu anajitokeza mbele ya Sulemani ambaye alikuwa bado kijana na alirithi utawala wa baba yake Daudi. Katika ujana wake, lakini alikuwa mnyenyekevu. Hakuwa mtu wa kujivunia kuona kwamba mimi nimeshakuwa mfalme, kwa hiyo mimi najua kila kitu, naweza kuamua kila kitu. Alijua kwamba katika ujana wake anaweza kufanya makosa mengi. Kwa hiyo Mungu alipomuuliza, basi sasa unataka nini? Mungu akamsifu kwa sababu aliomba hekima. Aliomba hekima. Na kwa sababu Mungu alimwambia kwamba kwa kuwa umeomba hekima na ukuomba uwe na maisha marefu, uwe na utajiri mwingi, uwe mshindi juu ya adui zako, uwe na mafanikio ya kila aina na namna, umeomba hekima na utapewa hekima. Na hakuna mtu ambaye atakuwa na hekima kuliko wewe, tangu wale walipozaliwa kabla ya baba yako na wale watakaozaliwa kabla baada ya baba yako. Hekima hiyo ndiyo inayopaswa hata sisi tuiombe kila siku kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ni rahisi sana kuweza kudanganyika katika uchaguzi wa maisha yetu, katika kutafuta heri katika maisha yetu, kwa kutafuta vitu ambavyo havina thamani ya kweli. Labda inawezekana inameremeta. Kama unaweza kuona shaba utafikiria ni dhahabu, unaweza kufikiria kwamba sio dhahabu, unaweza kufikiria kwamba ni almasi, kumbe ni kioo. Mambo kama hayo yanaweza kutokea, na tunajua tunavyodanganywa na wao wanaofanya biashara, wanaotuuzia vitu ambavyo vinaonekana ni vizuri sana na baada ya siku mbili vinaharibika. Lakini kilicho cha msingi sasa, na sisi tunaulizwa na Mungu kila siku tunapoamka, unataka nini katika siku hii ya leo katika maisha yako? Na hiyo ni jibu ambalo unapaswa kujibu. Labda hutajibu kwa maneno, lakini baadaye matendo yako yatakuwa majibu katika kile ambacho unakitaka, unakiona wewe ni cha muhimu kabisa, na kile cha kukupa heri na furaha katika siku hile. Na uchaguzi wote tunaofanya mara nyingi yanaweza kulenga katika mafanikio katika ulimwengu wa leo au kwa siku hile, na yasiwe na mshiko katika uzima wetu wa milele. Ndugu zangu, unajua shetani ni mjanja. Hawezi kukupa mara moja kitu kizuri na baadaye kitu hicho akunyang'anye mara moja. Kawaida atakupa kwa muda fulani mpaka uweze kuzoea. Na utakapokuwa umeshazoea, atakufanya uwe na hamu na tamaa ya kuweza kuifuatilia ile jambo zaidi na zaidi, siku hadi siku. Kiasi ambacho Mungu anapokuwekea kitu kilicho tofauti mbele ya uso wako, hata huioni, kwa sababu umeshaanza kufurahia kile ambacho ameshaanza kukuonjesha kidogo yule shetani kwa namna ya furaha. Na katika maisha yetu jambo hilo linajitokeza kila siku, ni la kawaida kabisa. Na mfano wa pili tumeisikia katika sehemu ya pili ya Injili, ni yule ambaye ana shamba ambapo ndani yake kuna nini? Kuna hazina. Hana habari na ile hazina, wala hatafuti ile hazina. Yeye anafurahia kuwa na shamba, lakini ile hazina kwake yeye haina maana. Hajui wala hajali kwamba ipo. Anafurahia kuwa na shamba lake, basi anaendelea. Na ndio shetani anavyotufanya. Sisi tumeshawekewa hazina ya ufalme wa Mungu
katika uwezekano wa maisha yetu, lakini yeye anataka tuendelee kufurahia ile shamba na sio hazina iliyopo ndani yake. Na hivyo hivyo katika lulu, wewe una lulu ambapo amekuwekea Mungu ya uhusiano wa ufalme wake katika maisha yako, na unafurahia boksi lake, lakini ufurahie kilichopo ndani. Shetani ndivyo anavyotufanyia. Hivyo hivyo tunaweza kuendelea na kupanua mifano mbalimbali ambapo alikuwa Yesu ametoa katika mfano wa leo. Na mitume walipoulizwa, umeelewa jambo hilo? Unaelewa mifano hiyo? Wakasema ndio. Lakini walichokielewa ilikuwa ufasaha sana au ilikuwa ufasaha wa namna gani? Ya kwamba wao waliacha maisha yao, waliacha watoto, waliacha mke, waliacha kazi, waliacha kila kitu na wakamchagua lulu. Na ukumbuke vizuri, yule ambaye alikuta hazina katika shamba la mtu mwingine, akaenda akauza kwa furaha vyote alivyo navyo ili apate hazina. Ndugu zangu, mitume waliacha kwa furaha yale yote ambayo yalikuwa yameweza kuweka malengo na maana katika maisha yao. Walikuwa wavuvi, walikuwa na labda kampuni ya kuvua samaki, walikuwa na mke, walikuwa na watoto, walikuwa na kazi zao, walikuwa nafahamika, wanasifika katika jamii na kadhalika, wakaacha vyote. Na Petro siku moja akamwambia, sisi tumeacha vyote, hizi zitakuwaje? Wao uliona kwa wameacha yote, na kweli waliacha bila shida. Baadaye sasa walikuwa wanataka bahati mbaya utawala na furaha katika ufalme ambao walikuwa nafikiria kwamba Yesu ataleta furaha ya kisiasa, sawa, ya kuweza kuondoa Warumi na kuweza kutawala. Kwa hiyo waliacha kwa furaha, kwa sababu wakaona uhusiano pamoja na Yesu ni uhusiano wa muhimu, ni uhusiano wa furaha zaidi. Sasa sisi mara nyingi katika maisha yetu tunaangalia kile ambacho Mungu anatuambia tuanze kuiweka pembeni kwa uchungu. Shetani anatuondesha utamu, lakini Mungu anakuambia utamu huo ni asali, lakini kuna nyuki ndani yake. Atakupiga, atakugonga, utavimba. Sasa shetani yatoi hiyo nyuki, anakuwekea hiyo. Sasa ndugu zangu, katika maisha yetu, kwa hiyo lazima tujue kwamba tunapotaka kuwa Wakristo wa kweli, lazima kwanza tuweze kugundua hazina ambapo ni ufalme wa Mungu ndani ya maisha yako, uhusiano na Mungu ndani ya maisha yako. Lazima uanze kuiona kwamba ni kitu kilicho kizuri zaidi kuliko uhusiano wowote ule, kuliko utajiri wowote ule, kuliko sifa nyingine yoyote ile. Kuwa tusipogundua hiyo, tusipoonja hiyo, hatutaweza kuacha yale ambayo yanatudanganya, yanayotufanya tupende shamba badala ya kupenda hazina, kupenda boksi badala ya kupenda lulu na kadhalika. Ndugu zangu, utafiti huo katika maisha yetu, kwa hiyo ni utafiti ambao unajengeka siku hadi siku, sio kitu ambacho kitaweza kuja ghafla. Ni katika kuruhusu Mungu afanye kazi ndani ya maisha yako, ambapo ni juhudi ya kila siku, ndipo utakapoweza kuonja kwamba kuwa na Mungu ni kitu kizuri zaidi na chenye maana zaidi kuliko mambo mengine yote katika ulimwengu huu. Sisi tunathamini utajiri, tunathamini familia, tunathamini yote. Sio kwamba Mungu anataka hayo yasiwepo, kwa sababu tunaishi kila siku. Lakini tukumbuke kwamba yote hayo ni shamba. Lakini kuna kitu zaidi kuliko hayo katika maisha yetu. Ni uhusiano tulionao wa ndani sisi pamoja na Mungu. Unajua, sisi katika maisha yetu tunakata bima, si ndivyo? Kwa sababu hiyo bima ya afya itaweza kukusaidia ukiwa unaumwa, basi unaweza kwenda hospitalini, unaweza kutibiwa, sawa? Na kwa hiyo mara nyingi sana sisi tunafikiria kwamba tunapoishi maisha ya kila siku ni kama bima
bima ya maisha yetu ni kwamba nikisha kuwa tajiri nimepata bima ya kuwa nini na maendeleo, sitakuwa na mahangaiko yote hayo. Lakini ni bima ambayo katika ulimwengu huu inaweza kukusaidia katika mambo ya ulimwengu huu. Lakini ukikata bima ya maisha, unajua unaweza kukata bima ya maisha ya kwamba ukifa basi utajiri wako, wale warithi wako watapata milioni kadhaa kwa sababu wewe umekufa hivi na hivi na hivi. Sasa hiyo bima inamsaidia yule aliyekufa au watu wanaobaki? Ni watu wanaobaki, lakini kwake yeye haimsaidii kitu. Amekufa na ataenda mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa sisi kwa bahati mbaya tunafikiria kwamba mambo yote hayo tunayoyatafuta katika maisha yetu ni bima ya nini? Ya maisha. Sio hivyo, kwa sababu mbele ya Mwenyezi Mungu haya mambo yote hayana thamani. Yatakuwa na thamani na wale watakaorithi. Kama ulikuwa tajiri, watoto wako au sijui nani watakaorithi ndio watafurahia, lakini kwako wewe utakapoenda mbele ya Mwenyezi Mungu itakusaidia nini? Haitakusaidia kitu. Ndugu zangu, sisi ndio tunavyofikiria kwamba mambo yote tunayoyafanya ili tuweze kuwa na heri katika ulimwengu huu ni kama bima ya maisha, lakini sio ya maisha ya milele. Yatakusaidia labda kidogo kuweza kufahamika, kuweza kupendwa, kuweza kuwa tajiri katika ulimwengu huu, lakini sio bima ya maisha yatakayokuwa ya milele. Mbele ya Mwenyezi Mungu huendi na kitu chochote kile ambacho kweli umekiona kwamba ni cha muhimu katika maisha yako. Na kwa hiyo kitu cha kwanza na cha msingi katika maisha yetu ni kwamba mimi niweze kujibu kweli swali. Mungu akiniuliza, na analiuliza kila siku, unataka nini katika maisha yako? Unataka nini? Mimi sisomi maombi tunayoweka katika karatasi zetu ambazo baadaye tunachoma kila mara mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini isiwe ikawa tunaomba mambo ya ulimwengu huu peke yake. Sio kwamba tusiombe. Kila kitu ambacho moyoni mwako unafanya uweze kulia, uombe, Mungu akusaidie. Lakini kilicho cha msingi unapoomba pale ni ule uhusiano ulionao wewe na Mungu. Ile wewe unaweza kuifanya kuona kwamba ile ni ya muhimu zaidi kuliko uhusiano ulionao na Mungu. Hapana, kwa sababu Mungu unapoandika kile atakusikiliza, hakika anakusikiliza, lakini si lazima kusikilize unavyotaka wewe, kwa namna wakati unapotaka wewe, kwa sababu inawezekana unachokiomba wewe ni kitu ambacho kinaweza kukusaidia kwa dakika hii, lakini bado huna imani ile ya ndani ambapo una hakika ya kwamba Mungu ananipenda na katika kuomba kwangu nina hakika. Uhakika huo ndio uhusiano wa ndani, ndio lulu, ndio hazina inayopaswa kuwepo katika maisha yetu. Ili tunapoomba kitu nina uhakika kwamba Mungu atanisikiliza, nimwachie yeye namna wakati ambapo ataona ni vema kwangu, lakini isiweze kufanya uhusiano wangu na Mungu uweze kuwa na mpasuko ndani yake, uanze kutikisika ule uhusiano kati yako wewe na Mungu, ambapo unajua kwamba wewe ni mtoto ambao unabebwa na Mungu. Kama mama anavyobeba mtoto wake, ndivyo hivyo, na hakuna kitu ambacho kitaweza kukutoa katika mkono wake usipokuwa ni wewe utake kushuka. Na kutaka kushuka ni kuona kwamba ni ya muhimu zaidi kile unachokiomba, namna unavyoomba kwa wakati unapoomba, kuliko uhakika ule wa kwamba mimi nipo mikononi mwa Mungu. Tunapokuwa mkononi mwa Mungu tusiwe na wasiwasi. Mungu kwanza ametusaidia mara nyingi sana kabla hata tujajua. Tutakapokwenda mbele yake tutaona, wakati ule kumbe ulinisaidia hivi na hivi na hivi. Lakini kilicho cha msingi sisi ni kwamba uhusiano tulionao ndio ufalme wa Mungu unapoweza kupanuka zaidi na zaidi katika maisha yetu. Hatutasikia uchungu katika kuacha yale ambayo yanatutenganisha na Mungu. Tutakuwa na furaha kwamba nimetoka katika utumwa, kwa sababu mambo yale yote ambayo shetani anakupatia ni utumwa. Uwe na hakika
Unapoanza kuonja mambo yake yanazidi kuwa katika maisha yako ni kama utumwa. Na kwa hiyo utakapoanza kuacha na utaanza kufuraha. Toa mfano mmoja, ulikuwa unakunywa sana. Utapoanza kuacha mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu ni chungu, lakini baadaye utaona kwamba kumbe naweza hata kunywa moja mara kwa mara bila kuwa na nini, bila kuwa mtumwa. Lazima ninywe kila mara hivyo na hivyo. Ndio maisha yetu yalivyo. Kwa hiyo kuwa na ufalme wa Mungu nao tanuka ndani yetu. Kwa mwanzo labda sawa, inaweza kuwa na labda na uchungu kidogo, inawezekana, lakini mwishoni hautaweza kuwa uchungu mkubwa zaidi kuliko kile unachokipata. Unachokipata ndiyo furaha, ndiyo kuwa huru, kuweza kumtumikia Mungu, kuwa na hakika kwamba nipo mkononi mwake na sina hata dakika moja wasiwasi kwamba Mungu hanibebi mkononi mwake. Hilo ndugu zangu, katika siku ya leo mitume walielewa kwamba kuwa pamoja na Kristo sawa, nipata uchungu wa kuacha nyumbani, kuacha kazi zao, ufahamika kwao na kadhalika, kweli, lakini kukaa pamoja na Kristo walikuwa naona kwamba ni kitu cha muhimu sana, mpaka wanasahau hata nyumbani. Na sasa ndivyo hivyo, isiwe kwamba tunaona Ukristo wetu, mara nyingi tunaona Ukristo kama kitu cha kujinyima, kitu cha uchungu. Anapunguza hii, napunguza hii, ni uchungu. Uchungu labda mwanzo utakuwepo, ndio unavyosema, lakini mwisho wa siku utaona kwamba umeshakuwa huru. Unaweza kuwa na hakika ya kwamba nitaingia katika dhuruba ya kila namna, maji yale hayataingia moyoni mwangu, sitazama, yatakuwa yanapiga nje, upepo utakuwa unapuliza nje, lakini sitaruhusu upepo ule uweze kuniyumbisha, wale maji ya mawimbi yale yaweze kuingia ndani ya moyo wangu mpaka nizame na nimwache Mungu na nianze kufuata mambo kama hayo. Ni jambo la msingi na la muhimu ndugu zangu, ambapo kila siku kama nilivyosema, tunapoamka tunafanya uchaguzi wetu, tunaitikia kile ambacho Mungu anatuuliza. Leo unataka kuwa na nini ili uwe na heri? Tuwe wanyenyekevu kama Sulemani. Tujue Mungu sijui kilicho chema. Naweza kudanganyika na mali, naweza kudanganyika na watu, naweza kudanganyika na matukio, yote yanaweza kunifanya niweze kuanguka. Nipe hekima, nichague kile ambacho kitakuwa cha faida katika ulimwengu huu na ulimwengu ujao, hata kama faida ya ulimwengu huu nitauona kwamba mwanzo una uchungu ndani yake. Najua kuacha dhambi sio kitu rahisi. Mtu akidhamiria kweli kuacha dhambi ya namna yoyote ile ambayo inatutawala ni kitu kigumu, ni kitu ambacho inahitaji ujasiri, lakini ndio tunamuomba Mungu, na tunapoungama ndicho tunachokifanya. Hatuendi kutoa mfuko wa taka katika lori inayopita. Hapana, tunaenda kumwambia Mungu, hapa nimefika, zaidi hapa siwezi, bila neema yako siwezi. Unipe hekima, unipe nguvu ya kuweza kutoka katika utumwa, niweze kuishi katika furaha ya mtu aliye huru. Ndugu zangu, habari ya leo ni habari ya furaha sana. Yesu amekuja na ndio ameanzisha ufalme ambapo hautakuwa na mwisho, na ambapo kila mmoja wetu anaweza kushiriki katika ufalme huo. Lazima sisi tumkubali, tumuombe atuwezeshe, tufanye kwa hekima uchaguzi wa kila siku katika matendo yetu. Tusidanganywe na shetani kutafuta lengo la leo ambapo halina shiko katika maisha ya baadaye. Hatukati bima ya maisha katika mambo ambayo tunayachagua kila siku. Kama ni ya kila siku, bima yale yatafaa wale watakao rithi maisha yetu, lakini sisi kapokwenda mbinguni hatuna kitu. Tuchague kitu ambacho ni bima ya maisha. Ufalme wa Mungu ni bima ya maisha. Utakapokuwa na kufa, unaenda mbinguni kurithi ufalme huo ambao umejenga siku hadi siku, hatua kwa hatua, tofali kwa tofali katika maisha yako. Ndiyo bima ya maisha. Kumchagua Mungu, kuchagua hekima yake, kuchagua nguvu ya kuweza kuomba kwa unyenyekevu, hekima na nguvu ya kujishinda, ndiyo bima ya maisha yako ya milele, ya ulimwengu na ulimwengu ujao. Na kwa siku ya mwisho katika siku hii ya leo, na neno la mwisho katika siku hii ya leo, tuweze kumuomba kama alivyofanya Sulemani katika unyenyekevu. Tunakataa kuwa wanyenyekevu. Tunakataa kuwa watu tusiojua. Mara nyingi
kazi tunazofanya, utawala tunaokuwa nao, utajiri tunaokuwa afanya, inatufanya tuwe watu ambao hatuna unyenyekevu, na tunajua kila kitu, tunaweza kila kitu, tunafahamu kila kitu, tunaweza kuhukumu kila kitu. Hapa ndipo ni msingi ya kwanza kuanguka na kwenda mbali na Mungu na ufalme wake. Unyenyekevu ututawale, tuweze kweli kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu, tuweze kusema kwa unyenyekevu, utusamehe. Mara nyingi ninavyofanya ndivyo ninavyopelekwa kufanywa na Shetani, lakini na kuomba unisamehe na unipe hekima na unyenyekevu, ili niweze kweli kuishi katika ulimwengu huu kwa furaha na niweze kurithi ufalme wa milele kwa milele katika furaha ya milele. Tumsifu Yesu Kristo.